Aisee, chukua hii. Yaani matajiri bwana wana sifa fulani ambazo hazifanani na watu wengine, na ndio maana wao wanafanikiwa. Sasa nakupa mara moja hizi tabia kama 7 hivi za watu waliofanikiwa. Yaani mabilionaires wote wana tabia hizi. Kwanza kabisa ni watu ambao hutumia muda wao kiufasaha. Hao washikaji unaweza kukuta katika masaa 24 yale, kila saa lina ratiba yake. Yaani amejiarrange mpaka muda wa kupumzika kwamba nitalala masaa mangapi, nitafanya chikoo katika masaa yale 24 yote hapo kwenye timetable vizuri kabisa. Kitu kingine bwana, hawa washikaji ni watu wanaofikiria sana positive. Sio watu ambao wanajiangamiza na maneno yao, no. Yaani yeye hata kama anapitia kwenye wakati mgumu, anajiambiza yeye mwenyewe, bwana hili jambo nalipita. Paja hapa nafaulu. Hapa lazima nitoboe. Hivyo yani. Cha tatu, lazima ni watu ambao wanajizungusha sana katika watu waliofanikiwa zaidi. Yaani washikaji lazima wakae mazingira ambayo wanazungukwa na watu waliofanikiwa. Kama unavyojua mafanikio huvuta mafanikio, umaskini huvuta umaskini. Sasa umechagua marafiki wa kimaskini, ni ngumu, otherwise wao ndio watakuvuta kwenye umaskini. Kwa wao wanajaribu kujizungusha kwenye mazingira ya watu waliofanikiwa ili na wenyewe ule upepo uwe pamoja nao, mawazo yao yamuambukize yeye, akue. La 4 bwana, watu bwana waliofanikiwa wana malengo ya moja kwa moja. Kwa kimombo tuite definitive goals nafikiri. Yaani wana yale malengo kwamba bwana mimi target yangu ni pale, sio mtu wa kuahirisha wala kubadilika kutokana na changamoto au kufanya nini. Analenga pale. Haijalishi vikwazo, lakini ana target pale pale. Wana malengo ya moja kwa moja. Lakini bwana kingine kabisa ni wafuatiliaji wazuri sana wa kipato chao. Mtu anajua kabisa leo nimeingiza shilingi ngapi, kwa mwezi naingiza shilingi ngapi, kwa mwaka shilingi ngapi, kwa wiki shilingi ngapi. Hivyo yani, kwa hata matumizi ana range vizuri. Mtu wa hivyo lazima afanikiwe. Nyingine kabisa ambao bwana washikaji bwana ni watu ambao kila siku wanajifunza. Na hii ndugu yangu lazima nao ujijenge hii tabia. Uwe mtu wa kujifunza vitu vipya. Usiwe dormant na vitu vile. Sasa washikaji kila siku wanajifunza kitu kipya. Kitu kipya ambacho anajua kabisa hichi bwana kina manufaa. La mwisho kabisa na ambalo tunalala nalo aisee, wanajua namna ya kutumia pesa. Namna ya kutumia pesa wanajua. Na yeye akiweka malengo kwamba hii hela nitatumia hichi, atatumia vile. Akisema sasa natafuta hela ya kuanzisha kiwanda hichi, hata jitokeze changamoto gani, atatarget ile. Aisee, asante na shukrani.